Ni makofi baada ya viongozi wa Darfur Kaskazini na mkuu wa ofisi ya UNHCR kanda Darfur Kaskazini Jacqueline Palevlit kukata utepe kuashiria kufunguliwa kwa kituo hicho cha afya. Kisha wanaonekana viongozi wa jamii na viongozi wengine wa Darfur Kaskazini wakisherehekea na wanajamii. Wengine hata wamepanda ngamia wakifurahia hatua hii. Naye Abdulrahman Sherif ambaye ni mkuu wa ofisi ya WHO kanda ya Darfur Kaskazini anaonekana akizungumza na watoto ambao wamefika hapo kushuhudia ufunguzi huu. Kabla ya kufikia mafanikio haya kulikuwa na msururu wa mijadala iliyowezeshwa na WHO ambayo ilisaidia kuwezesha jamii iliyorejea hivi majuzi kuchukua jukumu katika kujenga upya huduma zao za afya. Bahija Ahmed ni mkunga mmoja wa waliorejea manusura wa vita Darfur anasema. Yes, wallahi sahal. Tunafuraha sana. Afya zetu ni bora. Kituo cha afya ni kizuri na watu wanasimama nasi. Kabla ya ujenzi wa zahanati hiyo watu kutoka Abuja walikuwa wanalazimika kusafiri umbali mrefu. Wanawake wajawazito walikuwa wanaenda kwa mkunga huyu Bahija Ahmed kwa ajili ya kupata ushauri na wakati mwingine walijifungulia nyumbani kwake. Waliojifungua wangeweza kukaa kwa saa chache tu kabla ya kuondoka. Sasa kuna mabadiliko kama anavyoeleza mwenyewe Bahija. Watu wanahisi kujaliwa, wanapata huduma ya kutosha, dawa inapatikana kituoni na mahala hapa ni pazuri. Wanachukua dawa za kutosha kutoka kituoni na kuondoka. Wakazi wa Abuja walikimbia kijiji chao wakati wa vita Darfur mwaka 2004. Tangu 2018 takribani watu 8000 wamerejea kijijini. Jumuiya ilitambua kujenga upya kituo cha afya kama kipaumbele kupitia midahalo ya afya ya jamii inayowezeshwa na shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO na mamlaka ya afya ya Darfur Kaskazini. Kituo chao cha awali cha huduma za afya kiliharibiwa wakati wa vita. Ezedini Adam Muhammad Adam ni afisa uimarishaji wa mifumo ya jamii. Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Duniani WHO akisema, ninaelekeza jamii katika masuala kadhaa kama mkufunzi anaelekeza mawasiliano. Na pia jukumu langu ni kuiambia jamii na kushiriki nao haki zao za afya na wapi pa kufuata na kutoka katika hatua gani kufuatilia haki zao. Mamlaka za afya za serikali ziliunga mkono pendekezo la kujenga kituo cha afya kwa sababu walikuwa wametambua Abuja kama eneo la kipaumbele kulingana na tathmini ya mahitaji ya afya. Mohamed Abdalla Hamadi ni meneja miradi ya afya wa jimbo la Darfur Kaskazini anaeleza akisema. Tama ikhtiara mantiqat Abgaw bimahaliyat al-Kuma. Eneo la Abgao lilichaguliwa kama eneo la kipaumbele cha juu kujenga kituo cha afya cha msingi kwa sababu eneo hilo lilikidhi vigezo katika tathmini ya ramani ya afya. Kwa idadi ya watu, ina watu wengi umbali kutoka kituo cha afya kilicho karibu unakidhi vigezo. Na kipaumbele kingine ni eneo la watu kurejea kwa hiari. Na hii ni moja ya vigezo muhimu vilivyotufanya kuchagua eneo hili. ودي من اهم الاولويات اللي خلتنا نختارها بشكل مباشر. Kukiwa na wakimbizi wa ndani milioni 2.5 nchini Sudani, ni wazi kuna haja ya dharura ya kuimarisha huduma muhimu na kujenga udhabiti wa jamii ili watu waweze kurejea nyumbani na kuishi kwa amani.